Je, unafahamu kuwa Mwenyezi Mungu aliumba kila mmoja wetu na upekee wake? Kama kunalo jambo unaweza ukalifanya kuwa mahiri zaidi kupita mwenzako, ndivyo hivyo, talanta na vipawa. Kwa brush yangu niguzishe maji alafu niguzishe rangi ya pink, blue na white. Nikiziguzisha hivyo ndakuja nianze kuzispread. My parents hawako wanaamini like you can make something out of art. Walikuwa wanataka nganifome ati kuja baadaye. Of which mimi nilikuwa nataka the worst ikue nimebalance masomo na art. Umeona? But wao wanataka ni some ati kuja baadaye. And let me say to you kwa vizuri, kwa sababu kuchora within 12 hours alafu you are being given 8,000 and you are a comrade. In fact that was a mega jackpot for me. Kutoka talanta na vipawa, mimi ni Faith Weru na nikuache na kauli kuwa hata wewe una jambo unaweza kulifanya.